Bwana, tunakwenda kumwangalia kiungo wa ushambuliaji wa klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua, nyota ambaye anatajwa na baadhi ya wadau mashabiki wa soka juu ya uwezo wa kuwa MVP ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu wa 2024-2025 ambao umemalizika. Sasa Pacome Zouzoua, nikwambie tu kama ulikuwa ufahamu, lakini kwa yule ambaye anafahamu basi namkumbusha Pacome Zouzoua season hii ya 2024-2025 ndio season yake bora zaidi kwenye karia yake ya mpira wa miguu. Ndio msimu ambao amepata namba bora zaidi ukilinganisha na misimu ambayo ametoka huko kwao Ivory Coast, lakini pia hata akiwa hapa Tanzania bara. Ikumbukwe msimu huu uliomalizika ni msimu wake wa pili tangu ameingia katika kikosi cha Young Africans. Sasa kwa haraka Pacome Zouzoua safari yake ingawaje kwa ufupi tu iangalie ilikuwa wapi, lakini tutaangalia nafasi yake kwa MVP katika ligi, inawezekana ama la. Pacome Zouzoua ni nyota raia wa Ivory Coast ambaye alitokea kwenye kikosi cha WAC. Yes, klabu ya WAC. Hii ni klabu inayopatikana jijini Abidjan, Ivory Coast. Ni klabu ambayo kwa kirefu inaitwa Williamsville Academy. Williamsville ni klabu ambayo inashiriki madaraja ya ligi ya Ivory Coast ikiwemo ligi kuu, lakini ndani yake ni klabu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana katika kupromote vijana na kuuza maeneo mbalimbali. Ikumbukwe mpira wa Ivory Coast, of course ni Afrika Magharibi kwa ujumla, lakini Ivory Coast kwenye mapana zaidi, ni klabu zake zimekuwa zikijikita katika kutengeneza wachezaji na kuwauza, na wanafanya hivyo kwa sababu ligi yao ya ndani haina afya kiuchumi, haiko stable. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza wachezaji na kuwauza. Klabu nambari moja kwenye business ya aina hiyo ni ASEC Mimosas, lakini kwa Pacome Zouzoua alicheza hiyo klabu, lakini alicheza kwenye seniority akiwa tayari mkubwa, but kwenye wakati yuko mdogo alipitia kwenye kikosi cha Williamsville. Sasa baada ya kupitia hapa, kutokana na uwezo wake mkubwa wa skills, uwezo wa ufundi miguuni, uwezo wa kimbinu miguuni, uwezo wake kama mchezaji na maanisha ile tactical individual imekuwa ni bora sana, hivyo aliuzwa, alienda barani Ulaya na kwenda kujiunga kwenye kikosi cha Sparta Prague. Klabu hii kutoka kule Jamhuri ya Cheki. Sasa alikwenda kucheza kule kwa timu hii ya vijana, lakini haikutosha kwa kusalia kule, hivyo alirudi tena Ivory Coast. Dagno amecheza pale Ivory Coast, aliondoka tena barani Ulaya, lakini kwa muda mfupi sana akarejea tena nyumbani, akaamua kuinvest katika soka la nyumbani kwa maana ya kucheza ndani ya ligi kuu ya nyumbani, ligi kuu ya Ivory Coast. Sasa Pacome Zouzoua, tukiachana hii safari yake ya huko wakati uko mdogo na kwenda barani Ulaya na kurudi tena Afrika, timu ambayo ilimtambulisha katika kandanda ya Ivory Coast na kumfahamisha kwa maana ya kujulikana zaidi sio ASEC Mimosas. Hawa ni African Sports. African Sports, sio ile ya Tanga wana kimanumanu, hapana. Hii ni African Sports ya kule Ivory Coast. Sasa hii ni klabu kubwa. Unapozungumzia klabu kubwa za Ivory Coast, basi unahitaja ASEC Mimosas, unahitaja African Sports, na hawa ndio wapinzani halisi wa ASEC Mimosas. Hawa ndio wanatengeneza ile dabi ya Abidjan, yes, kati ya hizi timu mbili. Sasa wakati uko African Sports, talenti yake kama yeye ilikuwa inaonekana kuwa ni ya hali ya juu, alikuwa anaonekana kuwa na uwezo wa kipekee, lakini kwa sababu African Sports haikuwa na performance nzuri kwenye season ambayo alikuwa anacheza hiyo ya mwisho, African Sports ilishuka daraja, na Pacome Zouzoua licha ya klabu kushuka daraja, yeye akasajiliwa na kikosi cha ASEC Mimosas. ASEC Mimosas. Alipofika ASEC Mimosas, hii ndio klabu godfather wa kandanda ya Ivory Coast. Kutokana na aina yake ya kuweka bleach dawa, tunafahamu anaweka kichwa chake na keka bleach nyeupe, maana yake kama nywele zina mvi, tafsiri yake. Hivyo basi mashabiki wa ASEC Mimosas walimtambulisha kwa kumuita Le Professeur, yani ni profesa kwa lugha ya Kiingereza. Yes, kwa hiyo aliitwa hilo jina na mashabiki wa ASEC Mimosas. Alicheza pale season yake ya kwanza. Alipoingia ndani ya ASEC Mimosas alipata wakati mgumu kwa sababu alikuwa na contract ya miaka 2. Hivyo baada ya kuingia
nafasi ambayo anacheza ni nambari 10, na pale alikuwa anakutana na mtu mmoja anaitwa Stefan Ki Aziz. Yupo katika moto kweli kweli, kwenye form bora kweli kweli msimu wake wa mwisho ule anacheza Ivory Coast, msimu ambao ulimfanya Stefan Aziz Ki kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast. Hivyo kwa Pacome Zouzoua of course alikuwa anapata nafasi, lakini ni finyu kweli kweli mbele ya Stefan Ki Aziz. Baadaye Ki Aziz akaondoka akaenda kujiunga na Young Africans. Alipojiunga na Young Africans, Pacome Zouzoua akabakia katika msimu ule, ulikuwa msimu mwaka 2022-23. Huu ndio msimu wake wa pili. Msimu wa kwanza ulikuwa 21-22. Msimu wa pili ulikuwa ni 22-23 ndani ya ligi kuu ya Ivory Coast. Pacome Zouzoua baada ya Stefan tu kuondoka, akaenda kujimilikisha lile dimba nambari 10, anatokea winga acheza nambari 10, lakini ndio msimu ulikuwa bora zaidi, kwa maana msimu wake wa kwanza kuwa bora zaidi ndani ya Ivory Coast. Katika season hii Pacome Zouzoua 2022-23 alifunga goli 7 na akaasisti mara 4. Yes, hizo ndo takwimu zake katika season yake ya kwanza akiwa na katika season yake ya pili akiwa na ASEC Mimosas. Huu ndo msimu ambao Stefan Aziz Ki hayupo, ameondoka. Yes, lakini katika season yake hii ya pili ambayo ndo hii 22-23 alisaidia ASEC Mimosas kufika mpaka semi final ya CAF CC, kombe la shirikisho Afrika. Ndio msimu ambao walitolewa na USM Alger wakaenda finali kucheza na Young Africans. Kwa hiyo huyu bwana kwa maana ya Pacome Zouzoua yeye alikuwepo kwenye kikosi cha ASEC Mimosas hii hapa, na ndio msimu ambao alikuwa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast. Baada ya hapa, baada ya kumalizika kwa hii season, akaja Tanzania season ya 2022-23-24. Baada ya kufika Tanzania, msimu wake wa kwanza kabisa alifunga goli 7 na akaasisti mara 4 katika ligi kuu. Hii zote ni takwimu za ligi kuu. Kwa hiyo maana yake alipoingia Tanzania alirejea performance yake ile ile ambayo alitoka nayo kule Ivory Coast, lakini huku akamkuta Ki Aziz Stefan katika jiko kwa maana ya nambari 10. Hivyo ililazimika kwa Pacome Zouzoua kupelekwa pembeni kwa maana ya kucheza kama winga, eneo ambalo pia ana uwezo wa kulicheza. Kwa hiyo baada ya kupelekwa pembeni, season hii ikiwa ni ya pili, Aziz Ki yuko pale katika nafasi ya namba 10, Pacome Zouzoua alirejea. Takwimu ambazo zilimfanya kuwa MVP katika ligi ya Ivory Coast, ligi kuu ya Tanzania bara haikumfanya kuwa MVP kwa sababu Aziz Ki aliperform vizuri zaidi. Kwa hiyo Pacome Zouzoua ametembea sana kwenye kivuli cha Aziz Ki katika misimu yote miwili, katika timu zote mbili, kwa maana ya msimu wake wa kwanza Ivory Coast akawa apate nafasi, alikuwa anacheza Stefan, yeye akawa anakaa bench. Msimu wake wa pili Ivory Coast, baada ya Stefan kuondoka, Aziz Ki alivyoondoka, hapo manake amekutana na Aziz Ki hii kwenye season yake ya kwanza. Katika season yake ya pili akiwa na Young Africans, kwa maana msimu mwaka 2024-25, hapa amefunga goli 12 na ameassisti mara 10. Yes, goals involvement ni goli 22 katika ligi. Kwa hiyo huyu ndiye Pacome Zouzoua kwenye kiwango bora kabisa msimu huu. Kwa hiyo hata kama hatoshinda tuzo ya MVP, lakini ndio performance yake bora zaidi kwenye namba ni hii season ya 2024-2025 akiwa na Young Africans, lakini ndio season ambayo Stefan Aziz Ki aliondoka katikati, maana yake hakuimaliza ligi. Kwa hiyo amefikia zile namba, na kwenye goals involvement, katika kuhusika kwenye mabao mengi, huyu bwana Pacome Zouzoua ndani ya ligi kuu ya NBC anazidiwa na mchezaji mmoja tu, naye ni Jean-Charles Ahoua ambaye amefunga magoli 16 na akiasisti mara 9, jumla amehusika katika mabao 25. Huyu bwana amehusika katika mabao 22, lakini the rest kwenye goals involvement hakuna anayemzidi Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hii ndio safari ya Zouzoua Pacome, nyota wa kimataifa wa Ivory Coast ambaye pia amewahi kuitwa kwenye kikosi cha Elephant, timu ya taifa ya Ivory Coast. Hii ni Mzinga Sports. Nimejaribu kukuonesha njia ya huyu mwamba kwa maana ya Pacome Zouzoua. Wewe katika comment section unaweza ukashare hapo. Anastahili kuwa MVP wa ligi kuu ya NBC
kwenye season ya 2024 2025 linasalia kwako. Mpaka wakati mwingine.